kama yuko pale, labda ni muombe huyo, kwa sababu mimi nilikosa. Gani tena, shida iko wapi? Imeanza saa hii hata hujatoka. Saa hii. Laini, unaweza niambia nikusaidie kuweka hiyo? Hiyo inaanga shida. Laini ni kitu rahisi tu. Lakini sinaona umeweka. Hii ni vitu rahisi rahisi tu. Ati neema. Eko dehera rikia. Nafikiri sishafanya hiyo kitu. No response. Imefanya ma bado? Hii hapa. Unfiltered, how are you unfiltered? Niko huku. Ni nani wewe sasa? Karibu unfiltered. I'm good. Just doing something here. Thank you for the like. Ikitu ni shughuli. Thank you for the like. How are you? My phone is angukaing. Why are you falling? Okay, thank you for the love. Just like this.